ukiwa Kenya na umeolewa na wewe ni mwanamke, hata kama unapenda bwana wako na mna mashida, mnaendelea na mashida mingi Kenya. Na kuna kijana ametoka America na kuonyesha mapenzi, anakusell dream ya kukuja America hata kama umeolewa. Unadhani hiyo kitu sitamesa na akili yako? Itujutaanza kufantasize venye unaonaga kwa video za America, sijui Atlanta hip hop wise, unavaa auto, unavaa tu kaptura sama, una walk bila mtu kukujudge, unaanza kumevaa kaskati peke. Yaani una imagine your lifestyle na bwana wako hawezi kuprovide, itamesa na kichwa yako. So ndio kwa maana hata watu wao wanaume utadanganya na wameona maybe wana watoto na utawaleta huku juu wamekudanganya. Sidiyo, kwani it is very very easy watu wengine kudanganya na inakaa ni kama reality. So mtu wako Kenya anaona opportunity ni huo mwanaume. So ata fake it till I make it. Mnaelewa hiyo na nini na wa America wanasemanga fake it till we make it. Hiyo fake it till we make it ni how? Ata make sure amekuchanganya na mapenzi na ni ukweli utaona uliona kitu mzuri ndio mlete America. The moment amekuja America, ame make it na hiyo fake imeanza. So akifika America, it's time to shine. Ni mambo ya kushine back home. Wewe unafikiria wewe mko amko on the highway, mko kwa amko kwa interstate, mko yes, mnaweza kwa mko on the same interstate, but yeye anaenda the other route. Juu wewe ushapata nursing degree, umeachieve goals zako, umeseto na kazi, umepata areni yako ama una kazi mzuri na yeye. Lakini yeye venye anaona ni ati nimeranda America, nafaa kufanya nini nipate pesa, nitumie mama yangu pesa zote. Kenya tumekuwa na mashida mingi, it's time for me to shine for my family. Hiyo sio mambo, hii sio time ya kuseto ama kupata watoto. No, sio time ya kuseto ama kupata watoto ama kufugwa hapa na mwanamke, ni time yangu kushine. So bado atafake mpaka mambo zake zikamdhuru zikiage. Si wewe umeachieve mambo zako, umeachieve dream zako, umekuwa nasi. Mwanaume anakuja huku, mbona hutaki achieve dream zake? Au unaelewa Kenya anajaribu kumaanisha? Pia yeye ako na dream zake. Ndio kwa maana nakwambia, the moment unarudi Kenya, unasoma this kind of guy. Ni mtu aina gani? Ni mtu anaweza kujaanzisha biashara yake? Ama ni mtu anaweza support? Yes, akuje asome shule, alafu atani appreciate baadaye. Sitamsupport alafu aniache. So, huyu mtu amekuwa anakuja huku na anakuwa corrupted mind yake, anahang around, si ulimleta na green card, ulikataa kuja tebe huku, sikia advice ya mshamba a few minutes ago. So tumekaa, tume fast track, tumeenda bere, umemleta, umesema mshamba ni mjiga, jui Kenya anasema I'm in love. Si mnajua love ni bride. Kama love ni bride, nyinyi wanawake wa Kenya, kama love ni bride, mwanze kutembea mmefuga macho, patana na mwanaume love is bright. So umekataa kusikiza, umeleta mwanaume na mumfailie green card, amekuja ameanza kuhang around na akina mwagi wa maroli. Unadhani mwagi wa maroli anamwambia nini? Huku tunatengenezaga pesa maroli. Kwanza ukienda venye sijua anazitaga hizi matracking, ukienda huko pesa zimejaa huku, usijifuge nursing home, usijifuge hapa ati unaenda shule. Unaenda shule nini? Kama anaweza tracking, anaweza tengeneza 10,000 ina month, na hata ameenda shule maybe 3 months. Wewe unajifanya hapa unaenda kusomea udaktari, na hiyo pesa utatengeneza after 8 years. By the time unakuwa daktari, mwagi wa maroli atakuwa bere sana. Huyu mwanaume anachanganyikiwa, anaona nini kweli, ana imagine akihesabu hizo mapesa, na ametoka Kenya mahali hakuna mapesa, na wewe unajaribu kumwambia tiku kumshauriana way of life ati venye anafaa kufanya. Bongo jeni. So unamuonyesha, unataka kumuonyesha the other way of life, ati venye anafaa kufanya mambo, ati akifika huku ana interact na watu. Kwanza anaonyeshwa forocos, anaonyeshwa foroko na mwanaume wako akikusubuga, aka kanasaidiaga sana, anaonyeshwa forocos, anaonyeshwa kahenesi, anaonyeshwa call to 45. So ile bedroom buli ulikola dhania yote ina private, ndio ameonyeshwa call to 45. So wewe una replace wana kakinywaji juu una mstress juu nadhani wewe ulimleta kutoka Kenya. So alafu hawa kina watu wana hang around, hawa kina Johnny wenye walitoka Kenya na akina Pato wenye wako wameishi huku, nao ndio upati wanajua all the circles, wengine hata baby yeah, wanajua na all the DJs na wanajua kwenye kuna raha. So wanaanza kumwambia, kumumanipulate, wanamwambia hey, wewe msijana amelala na kila mtu, hata mimi nilichapa kitu. Mwanaume wako anaanza kusikia hivyo, naona guys.
Saudi atakuwa mama watoto. Hapa nadhani anaambia wewe umejiweka kwa mashakani. Anaambia mpaka story ziko. Unajua pia kina Johnny wanataka mtu akukula raha na bwana usisikize. Unaona America ina fever wanaume. Au mwanamke anakuprania nini? Amekutoa Kenya amekuleta huko na amekupa ile ya green card. Amekosa mwanaume huko. Kuna this something wrong. Hii mwanaume anaanza kula. Wewe jiji pata green card yako makaratasi zako ujitoe. Anataka kukufugia na ndio kumejaa kazi. So wanaanza kumwambia wanamna manipulate mine. Unajua mtu wako Kenya sisemi wako na hivi. But it's a new environment. Na una watu wamekaa huku you are likely kuwasikiza wanasema nini. Unajua advice inakuwaga free, unaweza ichukua, unaweza kusikiza ama ukose kusikiza. But watu wamekaa miaka mingi, hata kama wale wamekaa America wanajifanya ngao ndio kierere, wanaambia watu wenye wanafaa kufanya. But at the end of the day kuna watu wanakuwa na 2 points tudogo. So huyu kijana wako media ya Kenya ana scheme easy points akitaka kujua what is going on. Ninaweza kuwa ni ukweli. Ukiambiwa na majamaa watano wamelala na huyo msichana ama msichana ni mrahisi na ni wewe naongea kuhusu wewe Julia Limujina. Wakiambiwa hivyo unadhani hiyo itawaaffect? It will affect so much na itaaffect ego ya huyo mwanaume wako unaona ana change. So na pia the thing is umeletea rafiki yako almost kila mtu ame fall in love na idea ya kumove America. Sasa umeletea huyu mwanaume mpaka marafiki zako. Hey, si umewasave all the work. Umewasave kazi yote. First of all, huyu mwanaume, wacha tufikirie in a different way. Kama kuna product unaweza letwa kutoka Kenya, maybe umetumana mabuyu ama ebedodo ama nini, umetumana hizo mapera za Kenya. So kama kuna mtu anaweza chukua tege aende Kenya, aende atafute mama ebedodo ama mapera akuletee huku na akwambie ni zako. Ina haja gani wewe ushinde ukijifanya hapa ati wewe ushinde ukienda airport ufanye the same thing with the hizo mapera? Na kuna mtu anaweza kufanya hivyo? So nyinyi wanawake wa Kenya mnaendea wa mavijana wa Kenya, mnaletea wasichana income, mnaendea mapera, mnaletea wasichana mapera, si unawasave pesa ya kutravel huko, the head umewa prescreen ya mwanaume juu wanawake wana hang around pamoja, so wanatendingi ku go through the same, wanapenda the same type of guys juu wana hang around, juu wana influence ya nanambia huyo nakaaji akona kichwa inakaa peanut, huyo tajamea devu, huyo akona devu moja. So wanawake wenye wako in a group wanatend kumari the same guys, wanakaa almost the same juu before wamari uchari wameskrini wana wanawake wengine na wamemwambia go ahead. So wewe already umeskrini mwanaume uko Kenya, hata rafiki wako huyo, that's the ideal kind of guy juu wamekuwa kikuwa update, wanakuambia ako hivi na marafiki wanaona yes. So umewaletea mwanaume kutoka Kenya, it is make their search easy juu pia si hao wako sibu na niliwaambia. Kama unataka kusettle down, mwacha drop ama rafiki wako sigu, acha kuhengara, anza kuhengara na watu wameoa. Juu hata ukikuja uolewe na huyu mwanaume, mtakuwa mnahengara na watu na single friends wako, ama utahengara na watu wameoa juu mmeoa. So, hii ni mambo, siro munywa, karibuni sana. So, umemuletea mtu, usi get confused na mwanaume akiwa in love na akiwa in love na kenye una offer. Those are two different things. Wanaume wengi watakuwa in love na kenye una offer. Maybe uko na figa na banane, unatembea 50-100. Maybe ata fall in love na hiyo, but wewe unaikonfuse unadhani ati me fall in love na wewe. Endelea kuishi na reality. Hizo teddy bear zako unataka kureplace, utazipata umezirudisha tena, na sasa mpaka utanunua ile mpaka iveredi kwa Chicago Bulls nini, ama umenunua ile teddy bear inakaa bulldog na afu naandika hapo kwa mlango wa bedroom no man allowed, juu wote wamekuchezea. So ni opportunity ya mtu kuja huku. Ukiambia mtu si confuse hiyo mambo love na kenye mwanaume anataka. So na usidhani unaleta mwanaume huku na nani ati juri mneta America utamcontrol. Utamcontrol, si ndio unataka? The same thing.
jisita kama yeah, drop all your single friends uone, anza kuhengarao na atuwa meo, hata anza kuhengarao na bibi ya pastor, atakuwa na kuadvice, hata kama kuna ingine hivi hivi. So, the thing is, usifanya nini, usidhani juu, umeleta mtu kutamcontrol. We're the same thing. Kama mwanaume amekusomesha, si mnasemanga mwanaume akikuleta kutoka Kenya makusoma kulipia nursing home na huku mwekea buduki kwa kichwa akakusomesha na ukamaliza, eh, haumuo anything, asi control, asijaribu kukuambia